nane katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro wakati wa jopo la madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka nchini Israel ikielekea katika hifadhi ya Ngorongoro, ambapo imeelezwa kwamba kati ya mwaka 2018 mpaka 2015 jumla ya watoto 70 wamepelekwa nchini Israel kwa matibabu zaidi ya moyo, huku gharama za matibabu ya maradhi ya moyo nazo zikitajwa kupungua kutokana na uwepo wa jopo hilo hapa nchini. Miaka kama 5-6 iliyopita tulikuwa hatuna uwezo mkubwa sana wa kufanya matibabu ya moyo hapa nchini. Kwa wagonjwa wetu wote walikuwa wanaelekea India kwa ajili ya matibabu. Na hii ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kumpeleka mtoto India mmoja ilikuwa na gharimia kwa vitu vyote karibu milioni 30, na kwa baadhi ya magonjwa ilikuwa inaenda mpaka milioni 40. Lakini kwa kuweza kufanya hapa nchini, hizi gharama zimeweza kupungua kufikia milioni 6 mpaka milioni 8 kwa mtoto mmoja. We feel here like home, working, sharing knowledge with an excellent local team, and having the support of the president back in Muimbili in JKCI. Bi Joyce Mgaya ni meneja mawasiliano mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambaye anasema uwepo wa ujio wa madaktari hao hapa nchini hususan katika hifadhi ya Ngorongoro ni fursa kwa sekta ya utalii na taifa kwa ujumla. Tumefurahia kupata ugeni huu mkubwa, tunaona ni heshima kabisa kwa taasisi yetu kupokea wataalamu ambao wamekuwa wanajitolea katika masuala ya afya kusaidia wananchi wenzetu. So tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba Ngorongoro ni sehemu kabisa pekee na adhimu ya kuleta watu kama hao wenye hadhi kubwa kama hii. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja. Na katika taarifa nyingine.